Baba Ngugi amekuja pale kwa Eastern TV. Baba Ngugi amekuja akasema, akauliza Mama Ngugi. Mama Ngugi, nataka kukuuliza wewe, ni kwa nini ulikataa kunizalia ukanizalia tu mtoto mmoja? Mbona Mama Ngugi ulikataa kunizalia mtoto mwingine ukanizalia mtoto mmoja? Mama Ngugi akamwambia, acha nikwambie, ulikuwa unataka. Mzee akasema, kwanza nataka tuongee maneno kwa mitandao sasa, kwa sababu umenianika. Mama Ngugi akasema tuanike kabisa. Sasa Mama Ngugi akasema, ulikuwa unataka niharibu shape, ulikuwa unataka mimi sasa niharibu shape alafu utafute mtu mwingine. Hapo tukaambia Mama Ngugi, wewe alikuwa anataka uharibu shape kwa nini? Hakuna kuharibu shape. Mtu asiharibu shape yake. Wewe Baba Ngugi, acha kufanya watu haribu shape zao. Tukasema, Azu, Mama Ngugi, cha tuangalie, tukatafuta binoculars, tukatafuta miwani, tuangalie mama, tuone kama shape ili. Tukasema, Azu, hii shape ako nayo hakuwa nataka kuiharibu. Tukasema, aishuru, kila mtu ajikubalie na shape yake. Sababu hiyo shape, after alikataa kuzaa, hakuna shape imebadilika. Sometimes it's good just to accept yourself na useme iwe iwalo, as long as I'm healthy, mimi wachaneni na mimi. Shape wachana nazo. So Baba Ngugi amesema ndio sababu hako na hasira hivi. Sababu hata bibi alikataa kumuzalia. Hii wakati wote Baba Ngugi tukakuuliza, tukamuuliza, mbona haukuwa unauliza Baba Ngugi? Mbona sahi ndio unauliza vile maneno imelipuka? Watoto wako over 18. Mbona unauliza hiyo swali sahi? Ungeuliza hawa wakiwa wadogo. Lakini sasa anaonekana hiyo ndio uchungu ameishi nayo. Uchungu ameishi nayo ya vile alizaliwa mtoto mmoja, na ndio sababu ameishi amechukia huyu Max. Kutoka kwa midomo zao amechukia mtoto, the adopted son. And the way we were so happy, we were applauding this family ya kusema, what a beautiful, what a nice family, wamechukua mtoto wakamlea. But in any case, hii skando bado azitafanya tuchukie ile wema wao walifanya, sababu it is God who knows their hearts in any case. So wao ndio walilea yule, wakachukua Max wakamlea. Lakini sasa mama akakurudi akasema, ati sasa mimi nilikuwa nafichia. Mimi mpaka sasa sijaelewa ni nini alikuwa anaficha. Alafu akarudi akaambia Max, wacha nikuambie, ni vitu mingi sana utarudi kujua. Hii ni mwanzo, na niliwaambia hii story ni mrefu, hii story ni kubwa kuliko what we are seeing. Hii story ni deeper na ni broader than the way we are thinking. It is not about this child. Trust you, mimi nitawarudia na nitawaambia tena. Hii story si kuhusu huyu mtoto. Iko na vitu zingine ziko hidden. Anyway, watakuja watatuelezea, sababu wamesema watakuwa hapa kwa mitandao. So mama Baba Ngugi amesema tutasovia maneno yote hapa. Tukamwambia very good, vitu zote zisoviwe hapa. Na watu wakuwa wanafanya shape wakiangalia hizo program. Umesikia kama mimi hiyo inakuwaga kazi yangu. Na usiniangalia na binocular mzee kabisa. Kazi tumbo imekataa. So anyway, so Baba Ngugi amestick to his words. Amesema yeye akuwa, of course, akuwa anataka yule mtoto amekuwa adopted, but alirudi, I think, akaona sasa wacha, kwa sababu bibi yake ndiye anasema. Akasema, huyu Mama Ngugi, huyu ni kichwa sana. Huyu vile mnamuona ni kichwa, hata huwezi mwambia kitu. Tukasema yenyewe kuna vitu tumeona na Mama Ngugi, tunasikia hata yeye ako na roho ngumu. Okay, kuko na story nyingine Mama Ngugi, Baba Ngugi alikuwa anasema. Anasema, wewe nilikutoa, ulitoka kwako na nini? Ulikuwa kwenu, ulitoka kwenu ukiwa nini? Nimewatoa mkiwa, mlikuwa mnakaa aje? Wewe ulikuwa unakaa aje? Nikasema, mimi mwanaume akuniambia hivyo atakula mwiko ingine. Kwa sababu mbona unaniambia hivyo nikitoka kwetu? Mama Ngugi kama aliolewa labda akiwa mdogo, alikuwa atoe vitu wapi? Lakini kama umemuoa, si tayari jisacrifice, akakupikia ndio uweze kwenda kazini, akaangalia hizi vitu zingine ndio pia uende ukatafute hizo pesa. So hizo ni efforts za watu wawili. So hii story ya kuambianga mtu ati nilikutoa ukiwa nini? I mean, that is being petty, Baba Ngugi. Baba Ngugi, that is being petty. Usiwahi uliza mwanamke hivyo. Kwa sababu ulikuwa unataka kuja na nini? Ulikuwa, unless kama ulikuwa unataka kukua sugar mami au sugar daddy mkuwe hivyo, ndio. Anyway, tuachane na hiyo. So, Baba Ngugi akarudi akauliza Mama Ngugi, sasa wewe, baba ya karo, akijua tu vile unafanyia huyu mtoto wake mahali yuko, na unajua tumekula nyama na wao, mbuzi tumekula na wao, anaweza sikia aje? Atasikia aje? Mama Ngugi ni mwingine hapo, ni mwingine. Mama Ngugi hapo.
hawaambiwi kitu. Akasema watu wamekufa, wafu wakue wafu, wafu wanatoka wapo, watu wamekufa, mambo yao iliisha. Akasema huyu mama alikuwa rafiki yao. Mama Ngugi, mbona kiboko tena inakuangukia? Mama Ngugi, after umeadopt mtoto umemulea vizuri, mbona tena kiboko inataka ikuangukia na bado tunataka kukutetea? Sababu tuko tunaona baba Ngugi ndiye ako na shida. Mbona hata mdomo yako unaongea na muna hii? Heshimu wale ambao walikufa. Na kama basi ndio ilikuwa inafanya umestreat na uharibu huyu msichana wao, then hiyo ni mbaya sana. Mama Ngugi, Mama Ngugi, Mama Ngugi, upige magoti. Mimi nilikuwa na kusupport, especially vile umelea, umechukua unadopted sana. Lakini vile sasa umerudi unaongea hivi kuhusu baba ya Karo, ai, mimi nimesikia vibaya. Hata kama umekasirika, especially watu wamekufa, mimi siwezi taka. Mimi hapana, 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 hapana. Mama Ngugi, hiyo ni yako mwiko kwa sababu ya kuongea vibaya hivyo. Chindwa kabisa katika jina la Yesu. Those people are still precious. Those people ni watu, wale watu walikufa, they are our loved ones. Mbona unaongea hivyo? That's why they should, their loved ones should be treated better. Mama Ngugi, hapo umenikasirisha sana kutoa mdomo yako na kuongea vitu kama hizo. Okay Karusi, ni kwa sababu alikuwa na hasira. Yes, we understand kuko na hasira, lakini kuna saa zingine unasema nijipache nijichikilie. Kwa sababu Mama Ngugi ukimwangalia, yeye ndio huyo alirudi akaficha mzee wake hii maneno yote. Akamu alimuficha, akumwambia, alijua sasa hapa hii pesa mzee anatafuta na mimi nasukumilia. Wacha kwa kina Mama Karo kukue na machita na hii mtoto ikue ni wa Max asikue ni wa Ngugi. Hii maneno ya huko kwa Mama Karo, hii tunasukumia huko kwa kina Mama Karo. Karo tunakapatia pesa ikae huko, sisi tukae hapa tukiwa safe. Anarudi anasema Mama Ngugi anatuambia ati huyu Mama Karo alikuwa rafiki yake. Ni marafiki. Rafiki unaweza ficha mtu. Hapo ndio nilijua kuna kitu inakula ingine. Na hii story bado ni broader and wider. Si mtoto bado wako na shida. Si mtoto hii ya Karo, ya Karo wako na shida na Max na kana Ngugi. Iko story ingine itatoka. So si tukaona hapa iko maneno. Anyway, mimi hata sitaki kuongea sana because I'm waiting for what is to come next. Kwa sababu baba Ngugi amesema, unajua sasa, mimi nitakuacha. Tukasema hata wewe ulikuwa unataka kumuacha. Ulikuwa unataka kumuacha kwa sababu bado. Lakini angetaka si hata Tanzania anaweza kuwa kuna mtu. Si hata mama Ngugi amesema huyu, uwezi ongea na yeye. Utaongea na yeye saa ngapi? Baba Ngugi, uwezi ongea na yeye kwa sababu ni kazi, ni kutafuta pesa. Tukaambia mama, lakini si hata. Mama akarudi akasema, mliko mnataka sasa mimi nichukue nyumba ikolwai. Hii nyumba ikolwai ndio ikue my husband. Tukamwambia kweli yezi kuwa home husband. Lakini home husband si lazima atafute pesa. Kwa sababu hii pesa ndio unarudi unaenda kuhonga watu. Bado sijaelewa what this mother is protecting. Bado sijaelewa what this mother is protecting. Tunaanda stand, inaweza kuwa maybe Max ana kitu pale anaweza ridhi. Inaweza kuwa ni kitu already yeye aliongea huyu mzee. Inaweza kuwa ndio hiyo ile mama alikuwa anasema, baba Mama Ngugi alikuwa anasema, Max utarudi ujue vitu mingi sana. Wachana na hii story una. Vitu ni mingi sana utakuja kujua. Mingi sana, saa hii ni mwanzo wa mambo. So inaweza kuwa Max atambuliki pale, the adopted son ajulikani pale, and I think ndio hiyo mama alikuwa anasema, wewe utakuja kujua vitu mingi sana. So mama, bado uko na kikazi, uko na kazi sababu lazima ukuje utuambia na lazima ujaribu kuambia Max ni nini hii unamwambia. And we understand, anaweza kuwa na life kweli, alikuwa anajaribu kuprotect this son kwa sababu anajua this son is not loved in this family. Lakini bado hatuwezi sema ati it was okay for this woman, kwa Mama Ngugi kwenda kufichia yule mtoto. As in anajua mtoto ni wa Ngugi, lakini anainsist mtoto ni wa Max, akae na Max na anapatia Karo pesa, yetu mama ya Karo hata hajui. That's why ninaona huyu mama kiwa very wicked. Alikuwa amesema hizi mashida tunasukumia huko kwa kina Karo, kwa kina Mama Karo, hizo tunazisukuma huko. Tunazisukuma huko, sisi ni watu ambao tumekaa vizuri, sisi ni watu tuko na shape, sisi ni watu wazuri, tunapenda, tunachukua, hata tunaadopt watoto, sisi tumekaa vizuri na my husband, homo husband who is alive. Mama, Mama Ngugi, hapo ndio nimesikia umetutupa kabisa, umetutupa kabisa. That was quite wrong of you. Tukaangalia baba Ngugi naye, tukamwangalia, tukasema baba Ngugi, hii maneno unge solve pole pole pale. Ungeita your sons, muongee maneno na kusema ati watoto ni kama, Mama Ngugi bado, hii family bado ni kama hawajakubali ati watoto wao wanaweza zaa. I'm really not getting it. Yani saa zile mtoto wako na beard, kila lui imefika hapa kama ile ya Dr. Wall,
urudi useme ati sasa hey anaenda kizaza kizaza mbona walikuwa wanaza mbona wanaongea na wasichana eh what am I not getting here kwani siku hizi watoto mtoto akiwa kama productivity production yako yake system iko sawa then ata produce what are you trying to tell us that's why I'm saying Mama Ngugi kuna mahali ninaona ni kama kuna kitu waya zinakaa ni kama inakataana sababu si understand mtoto mtu mkubwa vile si lazima atafute girlfriend ama boyfriend so Mama Ngugi anyway mimi naona shida zote zikiingia kwa Mama Ngugi shida zote zinaingia kwa Mama Ngugi kukataa kuambia mzee wake in an harmonious way kukosa kuambia sons wake kuwaita pale awaambie nimesikia hivi na hivi na hivi so please huyu mtoto anaweza kuwa ni wanani ama what are we supposed to do na kama ni hivi mbona wewe uko na yule you know alikosea hata bado akakosea number 3 kukosa kusimama na rafiki yake Mama Caro after mzee wake kweli alikufa anaonekana alikuja pale na vitisho na maringo ena kama kujigamba sasa angeambia rafiki yake kuna maneno nimesikia ya watoto wetu what can we do about it? Kwa sababu walikuwa marafiki bado wangekuwa na a solution about it. Sasa arudi tena aita mzee amwambie Baba Ngugi, "Oko Ngugi dhokire, Ngugi dhokire." You understand? Amwambie sasa kumeharibika. Ni kubaya watoto wale tulikuwa tunafikiri ni watoto si watoto tena. Tuko na wababas kwa nyumba. So Mama Ngugi mimi naona shida zote zinaingia kwake as much as Baba Ngugi amekuja na ukali but we understand ukali yake na ukatili yake imetoka as in hasira si ukatili aswa although pia ukatili tumesense hii nini yake uchungu yake imetokana na huyu kukosa kuzaliwa mtoto lakini bado si hiyo shida mimi naona bado shida ni mingi sana pale ile boma wameishi kujidanganya kwa kanisa kukuwa so spiritual ndio wasikuje watatue shida zao za nyumbani sasa zile mzee anataka kuuliza mama Ngugi nataka kukuuliza Mama Ngugi anaanza haleluya baba tunakutuka kuza hiyo maneno inafichwa hivyo mpaka siku ile nyingine tutaenda kanisani kuomba sasa kutakuanga na gaps hazijakuwa filled so siku ile kakitutuka dogo kanatokezea vitu zinalipuka ndio sababu Mama Ngugi amesema wacha tusukumie hizi mashida zote huko kwa kina Mama Caro Mama Caro wakule hiyo shida sisi tuko safe Mama Ngugi bado hiyo imekutana na wewe Mama Caro I'm so sorry sababu tulikuwa tumeuliza mbona unatukana huyu mama lakini tumeona shida mahali imetoka iko kubwa hii story ni kubwa kuliko hii sio my next one tutarudi tuichambue tena kwa sababu mambo ni mingi zinakuja na bado sielewi why this mother was saying anajaribu kuprotect who was he protecting what was he protecting kwani huyu Max hajaachiwa hata kakitu maybe Max anaweza kuwa ajaachiwa kakitu pale and that's why this mother after amempatia ila mama ndiye amesimama tu na the adopted son mama peke yake but inaonekana pia na yeye amesimama na yule mtoto for her own reasons trying to be so selfish pale but anyway we are not going to condemn them because maybe they were doing everything out of good lakini sasa sahi haionekani hiyo uzuri Baba Ngugi tulia wacha kushinda ukiongea maneno mingi sana kalikaa kwanza yes tuna understand we can see how this woman is behaving ziko shida mingi sana pale tatueni mkiwa wawili na of course amwezi tatua mkiwa wawili mwaweza tatua na wazee wengine because it is deeper na ni kubwa kuliko hii tunaona after mumesolve hizo zote kujeni mtuelezee the way to go kwa sababu hapo tumeona Mama Ngugi anaweza kuwa kona mtu kule Tanzania. Hii ni yako Mama Ngugi Baba Ngugi kwa sababu ya kukosa kutatua maneno. Kama mtaalamu anasema huyu bibi, huyu akona kongosit. Atisivia ananifuatianga chakula, bali mtu amelala, tukamwambia kwani ulikuwa upewe na kijiko. Ona sasa, na acha kunipoint au unanipoint. Nikasema, acheni tufanye hivi. Cheni tuende kule kwa kina Mama Caro. Mama Caro anaangalia hiyo video hivi. Anasema ngoja tu rewind tena. Angalia vile anamwambia. Umeona huyu mzee? Umeona? Kaza hapo Mama Ngugi alisema ati wacha watu wale wamekufa wakufe. Mama Ngugi, nikile umamami. Ni nini mbaya? Na ndio tuko tumesema tutasimama na wewe. Tutasimama na ofo bado tunasimama na nyinyi wote. Lakini tunaona sasa Mama Caro anaangalia hivi na Caro, dogo ukaona. Dogo ukaona Ngugi dhokire kwa Mama Ngugi. See you on my next one.
I love you so much.